Asante sana. Yeah, tuambie tuliona ulipeleka race juu mbio kabisa. Is it your tactic mlikuwa mmepanga kama team Kenya? Tulikuwa tumepanga pesi panda kidogo. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata mitari mbili. Na ulikuwa karibu kuponyoka na goal. Ingawa the last 30 meters linelemea, lakini all in all we make it amabish. Niko na furaha kwa training meet yangu kwa sababu amechukua nimekuja nyumbani. Ulikuwa unajua hao watu wako tafu ukaenda mbele na ukaenda kabisa. Nilikuwa najua pesi ya chini wangeponyoka na. Did you still think you'd be able to win after leading for so much of the race? Yeah, I was thinking of winning, but I'm up because my family. Yeah. How did you decide that you would lead instead of Elijah? It was planned like that, and then God told us to take the best. Yeah. But would you have preferred that he lead the race, or did you want to lead the race? Prefer to lead the race. Yeah. Why? Helen, what do you mean? Sense.